Jeruhi wakiwa kazini yalifanyika, wito ukizidi kutolewa kwa serikali kuwalinda wanahabari hao. Akizungumza katika mji wa Nanyuki, kaunti ya Laikipia, Peter Kuria, ambaye ni mtaalam wa siasa ya umma, amesema kuwa katiba inawaruhusu wanahabari kuangazia masuala ambayo yanaathiri mwananchi wa kawaida, huku akisema kuwa kukandamiza vyombo vya habari si suluhu kwa changamoto ambazo nchi inapitia kwa sasa. Ile katiba yetu ya mwaka wa 2010, hiyo constitution ikabisa imepatia wanahabari ruhusa, mandate ya kuonyesha lile lote ambalo linafanyika, kwa sababu tunasema is a transparent government. So hiyo transparency inaonekana through the media. So kuhangaisha wanahabari sio suluhisho, ni kuongeza chumvi kwa kinonda. Na ni vizuri tuangalie, tujue ya kwamba tuache wanahabari wafanye kazi yao, serikali ifanye kazi yake, ili tuweze kuwa na Kenya ambayo tuwe na Kenya ambayo ni moja. Otherwise mambo ya kuangalisha wanahabari ni kuongeza chumvi kwa kinonda, ni kuharibu zaidi, kwa sababu yale yatatokea baadaye na information yenye itatoka ambayo sio ambayo ndio correct. Na zaidi ya vijana